Hello my sweet people, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo nitaenda kuelekeza jinsi gani napika maandazi yangu kwa ajili ya kunywa chai, maharage na vitu vingine. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho uweze kuona maandazi matamu kabisa nitakayopika ya leo. Then tufurahi wote. Okay, let's get busy. Kwanza kabisa unakuwa na bakuli yako. Naenda kuweka ngano. Ngano ninayoitumia mimi ni vikombe vinne. Vikombe vinne nimepima. Hivyo ndo naenda kutumia. Naweka ngano hii kabisa kawaida. Then naweka sukari kikombe kimoja. Nikisema kikombe kimoja jamani ni vile vipimo vya kikombe kimoja. Naenda kuweka iliki ya unga kijiko kidogo kimoja, iliki ya unga. Then naweka chumvi kidogo, nataka maandazi yangu ya testi kidogo chumvi, isiyo sukari sana. Naweka hamira kijiko kidogo, teaspoon hamira. Then hiyo ndo hamira ninayotumia. Inafanya maandazi yanafura vizuri. Then naenda kuweka blue band butter. Butter yangu natumia ya blue band. Ndio naenda kuiweka hapo. Kikombe kijiko kimoja kikubwa, tablespoon. Hapo nimeweka baking powder yangu kijiko kidogo, teaspoon. Then nachanganya kama mnavyoona jamani, nachanganya taratibu kabisa. Kabla ya kuendelea, naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare please, na pia kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni ili kuweza kupata kipindi changu kila nitakapoposti. Okay? Hapo naenda kuweka vanilla ili kuleta ladha ya maandazi yangu. Naweka vanilla kijiko kimoja kidogo. Then naendelea kukoroga. Mimi leo sitatumia maji, nitatumia maziwa. Na nimeshaweka kikombe kimoja cha maziwa pale nilipoweka vanilla. Naendelea kukanda. Hakikisha mikono yako ni misafi. Naenda kuongeza kikombe kingine cha pili cha maziwa kwenye unga wangu huku, naendelea kukanda. Jamani, inategemea na wewe unga wako unataka uweje. Unaweka maji au maziwa kulingana na jinsi wewe unavyotaka iweje. Unaweza kutumia maji, unaweza kutumia maziwa kukandia, sio lazima maziwa. Unatakiwa tu utenge muda wako ukande. Si unaona kama hapo tayari unga wangu unaenda kukaribia kuwa tayari kama mnavyoona. Kama unaona kwenye hicho kama kibakuli kinakusumbua, unaweza ukaweka kwenye nani yako sakafu yako ya jikoni pale juu. Unaweka zako, unapasafisha vizuri, unaweka unga wako, unakanda hapo. Hapo mimi naenda kuweka ile bata yangu oil ambao ni blue band ili maandazi yangu yawe malaini na matamu. Pia inasaidia kwenye ukandaji. Unga wako unakuwa tayari mapema ukiwa unatumia bata kukandia. Na hivyo ndio jinsi unga wetu ulivyo. Unaona unavyorudi juu haraka haraka, ina maana uko tayari. Unaona unavyojigawanya. Ili ujue unga wako kama uko tayari, unatakiwa ubonyeze. Ukirudi juu unajua uko tayari. Hiyo ndio siri kubwa ya kujua kama unga wako uko tayari. Sasa naenda kuukanda kidogo. Then nitaufunika kwa muda kadhaa ili uweze
kuwa mlaini zaidi. Baada ya dakika 30 nafungua unga wangu, then na ukanda umeshakuwa mlaini tayari na ni mzuri sana, yaani ukiushika ni mzuri sana. Na ukanda ili kuweza kuendelea na mambo mengine. Hapo naenda kukata madonge yangu. Nakata madonge yangu ya size moja. Of course hayatotoka size zote sawa, lakini at least ziendane. Kwa naenda kuyakata kama hivyo, unaona? Naweka kwenye chombo ambacho hicho chombo nimekifunika juu ili maandazi yangu yasiweze yani kupata ubaridi. Kwa hiyo kila nikiweka nafunika. Nitaonyesha hapo baadaye. Na hivyo nafanya hivyo kwa unga wote hivi, kama hivi nimefunika na tishu, nimeweka chini tishu zangu, nikafunika, nikaweka na kitaulo changu ninachokitumia kwenye kupikia. Baada ya dakika 45 tunaenda kufunua madonge yetu. Yamefura kwa mara 2 ya yale nilikuwa nimeyaweka. Hapo naenda kuweka unga wangu chini, then nasukuma kama anavyosukuma chapati, ila yenyewe unasukuma tu kidogo, sio sana. Alafu unakata kama unavyoona. Utaendelea kwa maandazi madonge yote uliokuwa nayo mpaka madonge yote yaishe. Utakata hivyo mpaka yatakapoisha. Baada ya kumaliza, ninakuwa nimeshaweka mafuta yangu jikoni. Hapo ninaenda kutesti na andazi langu moja kama je mafuta yamechemka au vipi, lakini mafuta naona yamechemka. Naendelea kuweka maandazi yangu mengine. Jamani, ukiwa unapika maandazi hakikisha mafuta yamechemka, usiweke kwenye mafuta ambayo bado hayajachemka. Kwanza andazi lako litafyonza mafuta na halitokuwa zuri, halitofura, bali litakuwa limelegea. Jamani, kama unavyoona mandazi yangu na kuwa unatakiwa uwe hapo hapo kuhakikisha hayaungui, kuhakikisha yakisha kuwa yanaumuka unayageuza. Nageuza kwangu, unaona rangi inayopatikana. Haya mandazi ni matamu. Ni matamu sana. Jisifii, lakini kama mngeweza kuyaonja mngeelewa. Tumieni ingredients hizo hizo nilizotumia. Kama unavyoona hapo yameshaanza kuwa ya brown na ndio rangi tunayoitaka. Naenda kuyatoa kwenye sahani ambayo chini nimeweka tishu kwa ajili ya kufyonza mafuta. Natumia bakuli yangu ile ile niliyotumia kukandia, niliosha nikaitumia tena ili kuepusha vyombo kuwa vingi. Naweka awamu yangu ya pili. Kwa mimi niliweka awamu kama 4 ambapo maandazi yalitoka kama 40 na kitu hivi kwa kutumia huo unga wa vikombe 4. Kama unavyoona hiyo ni awamu yetu ya pili. Naenda kutoa tena. Hivyo nitaendelea mpaka nitakapomaliza.
wapendwa, tumemaliza kupika maandazi yetu, na hivyo ndo jinsi maandazi yetu yanavyoonekana. Kama mnavyoyaona, maandazi ni matamu, yana ladha nzuri kwa sababu nimetia iliki, nikaweka vanila. Yana testi nzuri sana na nimetumia maziwa. Wapendwa wangu, naomba msisahau kusubscribe please, pia kulike, kushare. Msisahau kubonyeza alama ya kengele ili muweze kuwa wa kwanza kupata kipindi changu pale nitakapokuwa na post. Mpaka wakati mwingine. Bye.